Naam, mtazamaji, tumerejea kipindi Maisha ni Nyumba na leo tuko na meneja wa mifumo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, meneja wa majengo na mifumo yake wa NHC, Bwana Francis Baangarwa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, walau waweza kupata chochote kile, hususan tunapoendelea mara hii. Sasa Francis, tunapozungumzia matengenezo ama ukarabati, ikiwa mpangaji ambaye amepanga kwenye majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa anataka kufanya ukarabati, lakini ukarabati anataka kufanya labda anabadilisha kabisa, labda tuseme dirisha lilikuwa ni vioo vile vya zamani vya kawaida, vile vipisipisi ambavyo tunafahamu, sasa anataka kuweka aluminium, anataka kuweka AC, anataka kuweka tiles, anataka kuweka nini, ili mnaruhusu? Tunamruhusu, lakini kwa utaratibu. Atumruhusu kwamba anaamua kufanya anachotaka yeye. Lazima atuombe na kwa maandishi kwamba mimi mpangaji wenu kwenye nyumba fulani naomba kufanya matengenezo yafuatayo. Na anapokuwa amalizie, je, anaomba matengenezo haya yafanywe na shirika au kwa gharama zake? Aidha kama ni gharama zake, na vile vile kuna taratibu wake. Tutakuja, tutakagua, tutaangalia anachotaka kufanya, kama kina madhara kwenye jengo letu, na hata kama kina madhara yote tutamshauri kwamba unachotaka kufanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini tutampa kibali. Tutampa kibali, atafanya, kwa sababu wapangaji wa National Housing kama nilivyosema, wanakaa nyumba zetu ziko za zamani sana, kwa hiyo wanataka kwenda na usasa. Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye industry ya nyumba. Kwa hiyo watu wanataka kuja na mifumo ya kisasa, na sisi unaweza kukuta kwamba shirika la nyumba hilo jengo halijafikiwa kwenye mpango wetu wa matengenezo. Kwa hiyo na huyo mpangaji yuko tayari kufanya kwa gharama zake au kwa kufuata utaratibu wetu. Tunamruhusu ili mradi afuate utaratibu wetu wa kuomba vibali, na sisi tutakwenda tukakagua, tutampa kibali, atafanya kwa gharama zake, tutamruhusu. Sasa mpangaji aweze kufanya matengenezo hayo ambayo anatakiwa kuomba kibali, ndio inamchukua muda gani ninyi kumjibu na kuweza kuanza kile ambacho alikuwa anatamani kukifanya katika nyumba ama jengo ambalo anatumia kwa biashara? Ni kweli. Sisi National Housing vibara vitolewi na makao makuu. Na Tanzania nzima kila mkoa shirika lina ofisi. Na ile ofisi ina mamlaka yote. Ina mamlaka ya operation zote zinafanyika mkoani pale. Kwa hiyo anavyo submit maombi yake, hawezi kuchukua zaidi ya wiki moja kabla kupata kibali. Siku 4 5 anakuwa ameshapata kibali. Kama kila kitu kinaenda sawa, anakuwa ameshapata kibali. Wapangaji wengi wanakosea, wanaleta maombi ambayo hayako kamili. Anaweza akaleta akaandika barua ambayo haijielezi anataka kufanya nini. Wakati unaelezea hilo, sasa nitakuomba tuwasaidie, kwa sababu kupitia kipindi hiki tunawapa elimu kwamba anatakiwa kufanya nini, taratibu hizo. Karibu. Kabisa. Sasa mpangaji kama anataka kuomba matengenezo makubwa kwenye nyumba yake, cha kwanza lazima aandike barua kwa National Housing, akiwa anaonyesha kwamba naomba kibali cha kufanya matengenezo kwenye nyumba yangu. Hayo matengenezo hayaseme moja baada ya nyingine. Nataka kubadilisha aluminium, nataka kuweka vyoo, toilets, na aseme kinagaubaga, afafanue. Na kama anataka kufanya, tunasema alteration kwenye nyumba yetu, kuvunja baadhi ya kuta, kuongeza vyumba ndani, lazima alete na mchoro kwamba existing nyumba yangu ni hii, lakini nataka nivunje huu ukuta, nitengeneze hivi, ionekane hivi. Kwa alete full package, alete barua, matengenezo nataka kuyafanya, na kama ita involve kuvunja lazima ambatanishe na mchoro. Huo mchoro sisi timu yetu tutaupitia, tukuta kuna madhara, tunampa kibali. Straightforward. Kabisa. Hivi kitokea huyu ambaye amefanya hivyo, amefanya matengenezo makubwa lakini kwa gharama zake mwenyewe, inahusiana vipi na swala la kodi? Ni kweli. Ni kweli. Sasa kila kitu kina utaratibu wake. Ukifanya kabla ya kukaa mezani na kuzungumza na National Housing, hatakusikiliza. Lakini kabla ya kufanya, ukionyesha na sisi tukaona kweli unaenda kuongeza thamani kwenye nyumba yetu, tunakaa chini tunazungumza, kwa sababu tunajua unaenda kuingia gharama. Na shirika limekuwa sikivu. Wapangaji wa National Housing tunafanya kama tunasema sio wapangaji, ni kama partnership. Tunawasikiliza kwamba bwana, mimi naenda kuingiza milioni 10 kwenye nyumba yenu, naomba mnipe muda angalau nisipe kodi miezi 3, miezi 4. Tumekuwa tukifanya.
Kuna utaratibu wetu, tunampelekea mkurugenzi na tunampa gharama zote, anaanza kuingiza milioni 10, tunalinganisha na kodi anayoilipa, tunapiga mahesabu, mpangaji yuko tayari kupewa muda baada ya kufuata utaratibu kwamba kweli anaenda kufanya matengenezo, na hayo matengenezo kweli ni wajibu wa National Housing. Kuna ile matengenezo ni wajibu wa kwako mpangaji. Kama unaenda kuweka vitu vya kisasa kwa ajili ya kutimiza matakwa yako, mfano unaenda kubadilisha kuweka bathtub, okay, unaenda kuweka plumbing system ya Jaguar, unaenda kuweka mifumo ya kisasa zaidi, unaenda kufunga internet kwenye nyumba yetu. Hayo ni sawa, ni mahitaji yako, lakini sio mahitaji ya mwenye nyumba, sio mahitaji ya mwenye nyumba. Ile nyumba sisi tunasema kwamba ile nyumba iweze kukalika, ndio wajibu wa National Housing, na kama mkataba wetu uko hivyo. Sisi wajibu wetu kama mwenye nyumba National Housing kuhakikisha ile nyumba inakalika, inakalika kwa Kiingereza kwamba tuhakikishe nyumba, mwenye nyumba anaishi kwenye nyumba ile. Hasa Domina, kuna wapangaji wengine wanataka nyumba za kisasa zaidi. National Housing hatakupa muda, hatakupa grace period. Lakini kama unaenda kufanya matengenezo ambayo ni wajibu wa National Housing, hapo tuelewane Domina, sawa, ambayo ni wajibu wa National Housing, National Housing atakuconsider kwenye kodi, atakupa muda fulani usilipe kodi uweze kufidia zile gharama ambazo umeziingiza kwenye nyumba, ambao ulikuwa ni wajibu wa nani? Wa National Housing. Lakini kama unaenda kufanya matengenezo ambayo ni ya kutimiza matakwa yako, tunasema customized maintenance. Unajua watu tunatofautiana na tunazidiana. Kwa hiyo sasa kama mtu anataka kufanya matengenezo kulingana ili aweze kukidhi mahitaji yake, National Housing hawezi kukupa na unafuu wa kodi. Pale tu unapofanya matengenezo ambayo yalipaswa kufanywa na National Housing lakini hajafanya, wewe ukaonyesha interest ya kufanya matengenezo hayo, National Housing atakuconsider, atakupa muda fulani wa kutolipa kodi au kulipa kodi pungufu ili uweze kupata haweni ya ile kodi ambayo gharama za umeziingiza kwenye nyumba. Majengo ambayo tunayaona ya Shirika la Nyumba la Taifa yanakuwa na maeneo mengine ya pembeni, tunaweza kusema maeneo ya wazi, lakini ambayo yanakuwa katika kiwanja hicho ambacho kuna jengo hilo la Shirika la Nyumba la Taifa. Wajibu wa nani kuyatazama maeneo yale? Domina, National Housing kwenye kiwanja kimoja unaweza kuwa na jengo moja. Na jengo hilo linaweza kuwa na zaidi ya wapangaji 2, 5, 6 kulingana na nature ya jengo. Ikitokea jengo jengo au kiwanja kina mpangaji zaidi ya mmoja, wapangaji wote wanatakiwa kimkataba kuhakikisha kwamba wanatunza yale maeneo yanayozunguka ile nyumba. Sasa utaratibu jinsi ya kuyatunza yale maeneo, wale wapangaji lazima washirikiane. Na huwa tunampa wataratibu, kuna kitu tunaitwa service charge. Service charge maana yake kama tuko 5 pale kuna kufagia, kuna kuzoa taka, wengine wanaenda mbali wanaleta na mlinzi pale kwenye jengo. Kwa hiyo wanakubaliana kwamba kila mtu lazima achangie shilingi ngapi kwa mwezi. Hao wapangaji 5 wanakuwa wanachangia hizo kuweza kwenda kulipia hizo huduma ambazo wanaenjoy kwa pamoja, ambao wanazitumia kwa pamoja. Sasa ikitokea kwenye wale 5 France akasema bwana, mimi sitambui hayo malipo, National tutaingia katikati. Tunaingia kuhakikisha kwamba bwana, kama hawa 5 wamekubaliana kwamba mazingira haya ni pamoja, lazima kila mwisho wa mwezi tuchangie shilingi 1000 kwa ajili ya kukava hizi gharama. Wewe France kama utachangia, National anachukua hatua kwa mkataba wa upangaji. Unasababisha wale wapangaji wale wengine, unaleta kadhia kwa wapangaji wengine. Unasema kwamba kuna kipengele nuisance, unasababisha kadhia kwa wapangaji wengine. Kwa hiyo lazima tukuwajibishe kwa mkataba wa upangaji, ambapo tunaweza kupelekea kuvunja mkataba kwa upangaji kwa sababu umeacha kushirikiana na wapangaji wenzako. Kwa hiyo jukumu la kutunza ile mazingira yote ambayo yanazunguka ile nyumba ni jukumu la wapangaji. Kama wako wengi, kama uko wewe peke yako Domina, ni jukumu lako. Na kama ukishindwa kutunza ile mazingira ya kiwanja kile, kwa kuta kuna majani yameota, umeshindwa kufagia, mkataba wetu uko certified. Lazima una wajibu wa kutunza ile nyumba, kuhakikisha kwamba inakaa katika hali ya usalama na usafi. Ukishindwa hapo, sisi tunakupa notice ya kushindwa kutunza nyumba yetu, tunavunja mkataba na wewe kwa upangaji. Mimi ni washauri na ni waombe wapangaji, jukumu la kutunza mazingira waliopangishwa ni jukumu la wapangaji wote. Ikitokea umeshindwa au umekataa kushirikiana na wapangaji wako, shirika la moja kwa moja bila kupepesa macho,
itavunja mkataba wa upangaji, kwa sababu umeenda kinyume na mkataba ambao tumekubaliana. Kwa sababu badala ya kusema kwamba uko peke yako, pale tuko wengi na haiwezekani kila mtu anafagia kipande chake au akaleta mlinzi wake. Tumekubaliana, nchi ni utaratibu inayokuja hapa. Wapangaji wakae kwa pamoja, wakubaliane gharama za kuendesha yale maeneo ya pamoja. Wakishakubaliana kwamba ni kiasi fulani kabisa kulipa ndani ya mwezi, mpangaji ambaye hatalipa, Shirika la Nyumba la Taifa tutachukua hatua ambayo itapelekea kuvunja mkataba wa upangaji, na wewe mpangaji ambao unashindwa kushirikiana na wapangaji wako bila kupepesa macho. Hilo niseme moja kwa moja. Francis, yako mengi ambayo tunatamani kuzungumza nawe katika kipindi hiki, lakini muda nao umetutupa mkono. Tutakualika tena wakati mwingine ili uweze kufafanua mengi zaidi katika swala zima la matengenezo na mifumo kabisa. iliyopo katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini Tanzania. Anaitwa Francis Baangarwa, ni meneja wa mifumo na majengo ya matengenezo wa Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye tumeshirikiana naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Domina Remanyila, panapo majalo tukutane juma lijalo. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.